Bwana asifiwe. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka Television, ninakusalimu katika jina la Yesu. Hongera tena kwa siku ya pekee na baraka ambayo Mungu ametukirimia kwa nayo. Siku hii ya leo tena tumekutana katika kipindi kipendacho cha misingi ya imani. Natumaini ya kwamba waendelea vyema na bado Mungu anakutunza, na bado naamini ya kwamba lipo tumaini kwako na kwa kila amini kama neno la Mungu linavyosema. Ni siku nyingine njema ya pekee ambayo Mungu ametukirimia. Mimi ni Elisongo Benjamin Kiwelu, mwalimu na mchungaji katika kanisa la EAGT Nazareti wilayani Hai. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha siku ya leo tena, tukaungane pamoja kujifunza maneno ya Mungu kwa hatua nyingine moja zaidi. Naamini ya kwamba baraka za Mungu zitakuwa juu yako na utaenda kuona wema wa Mungu tena kwa siku ya leo. Basi kabla tujaenda kuanza kipindi chetu siku ya leo, naomba tukapate kumuomba Mungu. Baba mwema, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neema pekee ya kukutanisha tena siku ya leo tunapoenda kujifunza maneno yako uzima. Naomba Roho Mtakatifu wako akatuongoze, akatuelekeze na kwenda kutubariki. Mbariki mtazamaji anayetazama sasa, acha neema yako na utukufu wako apate kuwa juu yake pia, ukimfundisha, ukimuongoza, ukimsaidia Bwana kwenye kila hatua, akauone utukufu wako. Namwombea baraka, namwombea neema, naomba roho ya utulivu na roho ya kusikia na kuelewa kile tunachoenda kujifunza siku ya leo. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa mtazamaji, niombe basi wakati huu kama kuna sadaka nzuri utakayoitoa, ni kuchukua simu yako pia kumkaribisha mwingine ambaye ni ndugu, jamaa na rafiki. Mtumie tu ujumbe mfupi, mwambie karibu kwenye kipindi cha misingi ya imani, tukajifunze tena neno la Mungu jioni ya leo. Wiki mbili zilizopita tulijifunza mambo ya msingi kwa mtu ambaye ni muamini au kwa kila mtu anayeamini, ni mambo gani ya msingi ya kuzingatia. Na bado tutaendelea kujifunza hayo kwa kina, na naamini kwamba baraka za Mungu zitaenda kuwa juu yako tena tunapoendelea kujifunza. Nilifundisha mambo mawili wiki mbili zilizopita, na jambo la kwanza nikasema kwa kila mtu anayeamini au kila mtu anayeokoka, jambo la kwanza la msingi ili akue, ili awe hai, ili aendelee, lazima ajifunze kuwa na ushirika na Mungu, ambao nilikwambia kwa Kigiriki neno linaloitwa koinonia. Lakini nikakufundisha basi ukisha kuwa na ushirika na Mungu, hauishii hapo tena, inatakiwa uingie tena kwenye kitu cha huduma katika Mungu, au kushughulika katika nyumba ya Mungu au katika nyumba ya baba yako, ambayo tulisema kwamba tunapojishughulisha na zile huduma ndogo ndogo au kubwa, vyovyote vile ambavyo Mungu ametusaidia kujihusisha nazo, kuna neno lingine nikakwambia linaitwa diakonia. Hasa diakonia maana yake ni pale tunapojitoa kufanya mambo ya kimwili kabisa, lakini kwa faida ya Mungu. Kwa mfano ukiangalia ile neno diakonia utalipata mara ya kwanza linatamkwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 6 pale, ambapo kina Stefano, Prokoro, kina Parimena na wengine walikuwa 7 walichaguliwa ili waweze kukava kwenye nafasi ya mahitaji ya kanisa, wakafanya kazi ya ushemasi au diakonia. Lakini leo hii nataka tuende kwa kina kidogo tena, tukajifunze hatua nyingine tena. Nilisema hatua ya 3 ambayo ina vipengele vingi kidogo, kama Mungu atakavyotujalia tutaendelea kujifunza. Na hatua hii inaitwa kerigma. Kerigma ilikuwa ni kama vile tangazo la habari njema. Na kwa sababu ni neno gumu kidogo la Kigiriki, nitakupa kwa nini tunatumia haya maneno. Ni kwa sababu kila neno lina ufafanuzi mkubwa sana, au linabeba uzito mkubwa sana. Ndio maana tunatumia maneno haya au tunajifunza maneno haya, tunaweza ni terminology za kitheolojia. Lakini baada ya kuamini, ushirika. Baada ya ushirika, kutumika pamoja na Mungu. Lakini baada ya hapo kuna agizo ambalo Yesu alitoa. Na agizo hili lilisema hivi kwamba kwenye kitabu cha Mathayo mtakatifu, taangalia Mathayo mlango ule wa 28. Mathayo mlango wa 28, tuna agizo liko pale ambalo tutaenda kuliangalia kwa siku ya leo. Leo tutashughulika na sehemu hiyo. Na neno kubwa katika uhai wa kanisa ambalo natakiwa tulishughulikia nalo leo hii, kuna mambo ya kuangalia. La kwanza inaitwa kufahamu
Injili, kuifahamu Injili, kuiamini na kuieneza. Hasa kerigma ilikuwa ni neno ambalo linasema kama kutangaza. Sasa mpendwa mtazamaji, huwezi kutangaza hata kama umeokoka, ni jambo zuri. Una ushirika na Mungu, ni jambo zuri. Uko tayari kufagia kanisani, kudeki na kufanya mambo mengine, ni jambo zuri. Lakini lazima tutoke kwenye hatua hiyo sasa, twende kwenye hatua nyingine ambayo ni ya ufahamu, au inataka ufahamu sana. Na hatua hii inaitwa ni hatua ya kutangaza habari njema. Yesu alisema hivi kwenye Mathayo 28 mstari wa 19, anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tunaita hii ni Great Commission, au ndio wito mkuu, ndio maana halisi ya Kristo alichojia hapa duniani, ni kutufanya sisi tukatangaze kile ambacho amekuja kukifanya. Na ndio maana anawaagiza wanafunzi kwamba enendeni mkawafanye. Ile neno pale kuwafanya maana yake ni kama nendeni mkawahubirie, ili watakapohubiriwa wataokoka. Watakapookoka, tutakuta kwenye Marko amesema hivyo kwamba aamini na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Kwa hiyo ina maana kuna anaposikia aamini, na akishaamini tuna kazi nyingine ambayo iko hapo, inaitwa mkawafundishe. Mstari wa 20, mkawafundishe. Sasa neno hili injili ni nini haswa, ambayo ndio habari njema tunaita. Sasa tukisema habari njema kwa lugha nyepesi ni kwamba haipo habari njema mahali pengine popote. Tukishataja neno injili lazima ihusike na Yesu moja kwa moja. Na injili ni habari za nani? Ni habari za Yesu. Ukishasema neno injili, na maana inatupeleka kwa Yesu kama ndio mtangazaji wa injili wa kwanza. Yohana Mbatizaji alitengeneza njia kwa ajili yake. Yeye akaja akahubiri injili, na ile injili akatupa sisi tuendelee nayo. Wanafunzi wake wakaendelea, miaka inaenda na kurudi, tunaendelea kuhubiri ile injili. Lakini baada ya kuhubiri injili, hatuishii tu kwamba mtu ameshaokoka basi unamwachia pale. Hapana, lazima akishaokoka asaidiwe sasa kwenda kwenye hatua nyingine. Na hatua hii ni hatua ambayo tunasema kwamba hawa watu wakafanywe wanafunzi. Wakishafanywa wanafunzi, wakawafanye wanafunzi. Wakishakuwa wanafunzi, wale wengine wakawafanye wanafunzi. Kwa hiyo lazima kujifunza. Mpendwa mtazamaji, swali linakuja, je, ninawafanyaje hao wanafunzi? Kabla ya kujibu swali hilo, lipo jambo la kufahamu kwanza. Yesu alipokuja alikuwa na ujumbe, na ujumbe huu Mathayo mlango ule wa 4 mstari wa 17 akasema, nyinyi mnapoenda kahubirini hivi, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ukiangalia Mathayo pia mlango wa 3 mstari wa 2, Yohana alipokuja alizungumza kauli hiyo, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo utaona ujumbe wao ni mmoja, kwamba tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. Sasa basi, je, kanisa lina ujumbe upi? Na kama jibu ndio tuna ujumbe wako kama kanisa, ujumbe wangu kama kanisa ni upi ambao natakiwa sasa ni upeleke? Maana wanafunzi waliambiwa tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa Yesu alichokuwa anamaanisha kwamba ufalme wa mbinguni yeye ndiye alikuwa anauleta, ulikuwa unafunuliwa kwa mara ya kwanza. Sasa hivi haufunuliwi tena kwa mara ya kwanza. Ni ujumbe gani ambao tumeubeba? Wakati wa Yohana anahubiri, Yesu hakuwepo, lakini alikuwa anasema ufalme umekaribia. Wakati Yesu pia anahubiri, Yesu alikuwa hajawahi kuwepo kabla ya hapo kwenye mwili. Kwa hiyo bado kulikuwa ni kama kitu kisichoeleweka. Lakini wakati mitume wanahubiri, ndio Yesu alikuwa anautambulisha ule ufalme aliokuwa anausema. Lakini wakati huu wa sasa, Yesu anajulikana kutokana katika vyanzo vyote vile vya msingi. Naposema vyanzo vyote, wapendwa wangu, chanzo cha kwanza cha Yesu yupo ni Agano la Kale. Kwamba tunaposoma Agano la Kale tunadhibitisha kwamba lilikuwepo kabla ya Yesu, na limenazungumza habari za Yesu kwa njia ya utabiri. Kwa hiyo alitabiriwa katika Agano la Kale, lakini katika Injili amethibitika. Tunaona katika Mathayo, Marko, kusoma Luka, kusoma Yohana, tunaona kwamba habari za Yesu yale aliyokuwa anafanya. Lakini pia katika nyaraka
Yesu amefafanuliwa kwa kina zaidi. Habari Paulo anapofundisha habari za Yesu, Petro anapofundisha habari za Yesu, Yohana anapofundisha habari za Yesu, Yuda anapofundisha habari za Yesu, Yakobo anapofundisha habari za Yesu, wanamdhihirisha zaidi kulingana na kile ambacho walikifahamu na walikaa naye wakamfahamu hivyo. Lakini katika maisha ya wote waliompokea pia amedhihirika, na kwangu pia amedhihirika, na mimi na kwako pia unanitazama amedhihirika. Nataka tukajifunze kitu cha muhimu sana, mpendwa mtazamaji, unatazama. Sasa tunapokuja kutizama ujumbe wa kanisa leo, hapo ndipo tunapokuja kwamba nini tunachokitangaza leo ni jambo la lazima kwa kila muamini afahamu kuwa Yesu ni nani, maana ndiye kiini kikuu cha ujumbe wetu. Na hatuwezi kuhubiri habari za Yesu tusiyemjua. Hatuwezi kuhubiri habari za Yesu tusiyemfahamu. Lazima tufike mahali pa kumfahamu Yesu kwa undani kabisa, na nitakupa vipengele jinsi gani ya kumfahamu Yesu. Mpendwa mtazamaji, kuna njia mbili za kumfahamu Yesu. Njia ya kwanza ni njia ya ufunuo. Kuna watu wamemjua Yesu au wamemfahamu Yesu kwa Yesu kujifunua kwao wenyewe. Kama Mtume Paulo akiwa njiani kwenda kuwatesa Wakristo, Biblia inasema kwamba akakutana na Yesu, akamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Sauli akauliza, wewe ni nani Bwana? Akamwambia, mimi ndiye Yesu unaniudhi. Ingia mjini utaambiwa ya kupasayo kufanya. Sasa alipoingia alielekezwa mambo ya msingi ya mpasayo kufanya. Kwa hiyo utaona kwamba Paulo anamfahamu Yesu kwa mara ya kwanza kwa Yesu kujifunua kwake. Na wako wengi leo hii ambao hawakuhubiriwa na mtu, walielekezwa baada ya kukutana na Yesu. Ni jambo jema na jambo la baraka. Lakini jambo la njia ya pili ya kumfahamu Yesu ni kwa njia ya kujifunza. Kwa njia ya kujifunza. Kama unasikia na Mungu leo hii, kuna watu ambao wamesikiliza kwenye televisheni, kwenye maredio, kwenye vyombo mbalimbali. Kuna watu ambao wamesikia injili wakiwa barabarani, wengine wameenda kwenye mkutano ya injili, wakaambiwa habari za Yesu, ikawaingia ndani mwao kwa njia ya kufundishwa au kwa njia ya kuhubiriwa, wakampokea Yesu. Njia zote mbili ni sahihi kabisa. Kama Yesu alijifunua kwako mwenyewe, jina la Bwana libarikiwe. Kama ulisikia habari ya injili, jina la Bwana libarikiwe. Lakini sasa swala, umeshaingia ndani ya Yesu. Iwe kwa njia yoyote ambayo umemjua kwayo, una hatua nyingine ya kwenda mbele zaidi, na hatua hiyo ni kuanza kumfahamu Yesu kwa kina. Na hapa ndipo mkwamo wa Ukristo ulipo, kwamba wengi waliokoka, baada ya kuokoka tukaishia kwenye kuomba, hatusomi Biblia, hatuhudhurii mafundisho, hatuhudhurii ibada, hatuhudhurii mikesha, hatuhudhurii makongamano, hakuna semina zozote. Kwa hiyo unakuta kwamba toka mtu alipokuwa anasema nimeokoka, nimekutana na Yesu, lakini hakuna kukua tena kwa yale maisha yake. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, nitakupa mambo matatu leo hii ambayo unatakiwa uyafahamu kwa kina, na ukiyashafahamu hayo, basi iko neema ya Mungu kwa ajili yako ya kukusaidia. Kwa hiyo mambo makuu matatu ya kufahamu. Ya kwanza, kuhusu habari ya Yesu. Jambo la kwanza, tuna doctrine au fundisho linalosema kwamba Christology. Christology ni elimu inayomhusu Kristo, na elimu inayomhusu Kristo inatusaidia kumfahamu Kristo ni nani. Kwa sababu gani? Ukristo bila Kristo ni upagani tu uliojivika vazi lisilokuwa la kwake. Ukristo bila Kristo ni habari tu, ni uongo, ni hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo huwezi kusema mimi ni Mkristo ukiwa hauna Kristo. Hauwezi kusema mimi ni Mkristo ukiwa haumfahamu huyo Kristo. Ni utakuwaje mfuasi wa mtu usiyemfahamu? Leo hii wafuasi mbalimbali wa timu za mpira anaelezea timu zao. Kuna ambaye anakuelezea timu yangu ni timu fulani, anakuambia na wachezaji fulani, anawataja wote kwa majina, anakuelezea kiasi cha mshahara wanaolipwa, anakuelezea habari ya kocha wao, atakuelezea habari ya mmiliki wao, anakuelezea habari ya chakula chao, anakuelezea details zote za ile timu. Kwa sababu gani? Yeye ni mfuasi wa hii timu. Kwa hiyo anajishughulisha kutafuta vigezo, vidhibitisho mbalimbali vinavyohusiana na timu. Kuna wanachama wa vyama mbalimbali na wako hivyo hivyo. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, wewe unayesema mimi ni Mkristo, una kila haki, una kila wajibu wa kufahamu kile unachokiamini kuliko unavyofahamu dini yako. Mimi na dini yangu, na wewe na dini yako. Kila mtu ana dini yake.
na kila mtu anayefahamu dini yake, sheria, kanuni na taratibu zake. Lakini kwa habari ya Yesu anaunganisha Wakristo wote, regardless wewe ni wa dhehebu gani ama ni wa dini gani. As long as unajiita wewe ni Mkristo, ina maana una wajibu wa wewe kumjua huyo Kristo peke yako. Na utamjua kwa njia gani? Kwa ninavyofafanulia sasa, kwa njia ya kujifunza. Kwa mpendwa mtazamaji, yako mambo matatu sana ya msingi kufahamu kuhusu habari ya Kristo. Jambo la kwanza, utu wake, yeye ni nani. Tutaenda kujifunza kwa kina siku za mbeleni, lakini tunapojifunza Yesu ni nani, ukiuliza Yesu kama mtu, Yesu ni nani? Jambo la kwanza, umjue Yesu ni nani kama katika uungu wake. Ukisoma katika kitabu cha Mithali, anasema kwamba yeye alikuwa ni mstadi kama fundi aliyemsaidia Mungu katika kuumba. Kwa hiyo utasoma kwamba katika uungu Yesu ni muumbaji. Na anaumbaje? Yohana 1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Anasema ndani yake ndimo ulioona uzima, ule uzima ukawa nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza kama. Kwa hiyo ukimfahamu Yesu katika uungu wake kwamba ni muumbaji. Kwa nini? Ulimwengu wote uliumbwa kwa neno. Mungu akasema iwe, ikawa. Na tunakuta kwamba Yohana anasema huyo neno ni Yesu, alikuwepo kwa Baba kabla ya vitu vyote, na vitu vyote viliumbwa kwa yeye. Kumbe katika uungu wake yeye ni muumbaji. Tunapojifunza hivyo, utasema kwamba Yesu ni nani katika ubinadamu wake. Kumbe Yesu aliwahi kuwa mwanadamu. Kwa hiyo lazima ufahamu kuna kitu kinaitwa incarnation. Kwenye ile ukiri wa imani sema akafanyika mwili, akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu. Anapokuja duniani sasa, haji tena kama Mungu mkubwa mwenye nguvu, hapana, anavaa umbo la binadamu. Ndio maana anasema katika Waebrania, anasema kwamba na kwa jinsi alivyokuwa na ile umbo la mwanadamu, alijinyenyekesha na hata mauti ya msalaba. Kwa hiyo akiwa kama mwanadamu alivaa hali yote ya unyonge, tunasema ile vulnerability, kwamba huyu mtoto amezaliwa mpaka Mungu anamwambia Yusufu kimbia. Kwa sababu gani? Anaweza kauawa. Kwa hiyo uwezo wa Yesu kufa kabla ya kutimiza lengo ulikuwepo kabisa, na Mungu alijua kabisa, akawa anamlinda. Akamwambia Yusufu kimbiza mtoto, kuna watu wanatafuta roho ya mtoto, kimbize Misri. Yusufu akakimbiza Misri alindwe ili asije akafa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, alivaa mwili, lakini alipovaa mwili aliishi kama mwanadamu. Biblia inasema kwamba aliona njaa, kuna mahali inasema kwamba alichoka, kuna mahali inasema kwamba alihuzunika rohoni, kuna mahali inasema kwamba Biblia inasema akalia machozi. Kwa hiyo sifa zote za ubinadamu, za unyonge, za udhaifu kama mwanadamu mwingine alikuwa nazo. Nimjue Yesu kwa njia hiyo, kwamba ili anikomboe ilibidi apitie hali zote mwanadamu anazoweza kuzipitia. Lakini baada ya hapo, mpendwa mtazamaji, umfahamu Yesu ni nani katika utabiri wa Agano la Kale. Kuna makanisa yameibuka siku za leo, na hivi karibuni kutana kanisa moja linaloitwa kanisa la Agano Jipya, na niseme kwamba yani ni kanisa linaloamini katika Agano Jipya, kwamba kwao hawaruhusu kusoma Agano la Kale. Ni jambo zuri kulingana na imani yao, kwamba wao ndivyo walivyoona. Lakini kweli ni mpendo wangu, hawezi kujenga nyumba hewani, kwa sababu Agano Jipya limejengwa juu ya msingi wa Agano la Kale. Kwa sababu katika Agano Jipya kuna nukuu za direct zaidi ya 280 kutoka kwenye Agano la Kale. Kwa hiyo kama hatulisomi Agano la Kale, hauwezi kupata msingi mzuri wa kufundisha au wa kusimamia kile ambacho katika Agano Jipya. Kwa mfano, vizazi vyote vya Yesu vimetoka katika Agano la Kale. Kwa hiyo tukisema kwamba Adamu akamzaa Abili, huyu akamzaa huyu akamzaa huyu akamzaa, kwenye ile Mathayo mlango wa kwanza pale tunaposoma vizazi vyote vya ukoo wa Yesu, watu wanaita genealogy ya Yesu, kuanzia Adamu mpaka ifika Abrahamu, kwa wengine anasema kuanzia Abrahamu mpaka ikafika kwa wakati wa Yusufu. Na sasa kama hauna hiyo background, kwa sababu utaipata kwenye Mwanzo, utaipata kwenye mambo ya Nyakati wa kwanza, mlango wa kwanza pale unataja vile vizazi vyote pale.
Sasa kama hauwezi kurudi huko, ina maana hauwezi kumfahamu Yesu kutoka kwenye Agano la Kale. Kwa hiyo utakuta kwamba Yesu amedhihirishwa au amedhihirika kwenye kila kitabu cha Agano la Kale. Tukisoma kitabu cha Mwanzo, tunaona maisha ya Yusufu, tunasema ni typology of Jesus, kwamba Yusufu aliishi maisha fulani kama maisha ya Yesu. Ukisoma Mwanzo utakuta kwamba wakati Ibrahimu anamtoa Isaka, ilikuwa ni mfano wa Mungu kumtoa mwanae wa pekee. Ukisoma kitabu cha Kutoka pale hivi, wakati watu watoka Misri, yule mwanakondoo aliyechinjwa ili kwamba aitwe mwanakondoo wa Pasaka, Yesu alibeba dhambi za ulimwengu, akachinjwa kama mwanakondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Ukiendelea hatua kwa hatua, wapendwa wangu, ukisoma kitabu cha Hesabu utakutana na swala kitu kinachoitwa mana. Wana wa Israeli wanakula mana. Yesu anasema mimi ndimi mkate ulioshuka kutoka juu. Kwa hiyo kila kitabu Yesu amewakilishwa. Ukienda Kumbukumbu la Torati utakuta Yesu amewakilishwa. Ukienda Joshua utakuta Yesu amewakilishwa. Sasa tusipokuwa na msingi katika Agano la Kale, hatuwezi kuwa na udhihirisho katika Agano Jipya. Lakini tukishamaliza kwenye Agano la Kale, mpendwa mtazamaji, lazima ufahamu Yesu ni nani katika udhihirisho wake katika Agano Jipya. Kwamba tunaposema mwanakondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu, hiyo theology, hilo fundisho, hilo neno la kuwa ni mwanakondoo wa Mungu tunalipata wapi? Lazima turudi nyuma kabisa, kwamba mwanakondoo alifanywaje? Mungu akasema toeni mwanakondoo kwenye kila familia, alafu kisha toa mwanakondoo kila familia, muweze kumchinja na kumla mkiwa mmefunga mikanda kiunoni na miguu yenu mfungo tayari kuondoka katika nchi ya Misri au kuondoka katika dhambi. Leo hii tunavyoweza kusema, kwa sababu mwanakondoo alitumika kama ishara ya damu ya agano, ipako kwenye mwimo na kwenye vizikiti vya mlango. Lakini sasa kama hatuwezi kuoanisha Agano Jipya na Agano la Kale, ina maana basi injili yetu inakuwa imekosa mizizi. Kwa hiyo ili umfahamu Yesu utu wake, kwanza lazima umfahamu yeye kama yeye, kwamba alikuwa na uwezo gani kwenye utu wake, alifanya nini, amenenwa kuwa ni nani, amefanyika kuwa ni nani. Yesu mwenyewe, ukisoma kitabu cha Waebrania mahali fulani panasema ya kwamba yeye kama yeye mwenyewe alikuwa kama kuhani mkuu wa maungamo yetu. Na kama kuhani mkuu, kusoma ile Waebrania mlango wa 5, anasema kwamba anaweza kuchukuliana, maana na yeye mwenyewe alikuwa katika udhaifu. Aliuonja udhaifu wote wa kibinadamu, na kutoka pale basi akaweza kubeba dhambi zote za wanadamu, kwa maana anajua, anafahamu vizuri, kwa sababu ameishi kwenye mazingira hayo. Kwa mpendwa mtazamaji, jambo la kwanza nimesema lazima ufahamu ule utu wa Yesu. Yesu ni nani? Lakini jambo la pili ambalo natamani ukajifunze leo hii, lazima tujifunze kitu kinaitwa ujumbe wake ni nini. Ili umjue Yesu vizuri, lazima ujue kwamba Yesu alifundisha nini. Kuna watu wengi duniani na wamekuwa na mafundisho, na yale mafundisho yamekuwa na madhara makubwa duniani, aidha chanya au hasi. Leo hii tuna mafundisho yanayotoka hekalu maarufu kule China, inaitwa Shaolin Temple. Yale mafundisho ya Shaolin Temple yana athari kwa dunia. Tunaona watu leo wanapigana karate, tunaona watu leo wana kitu kinaitwa judo, tunaona watu leo wanafundishwa kung fu na kadhalika. Lakini hii ni fundisho la mtu ambaye alifundisha. Kwa hiyo yeye alifundisha, hilo likakaa kwa watu. Tuna mitume waliofundisha, tuna manabii waliofundisha, tuna waasisi mbalimbali wa taasisi mbalimbali waliofundisha. Tuna vitu vikubwa duniani leo vimejengwa na watu ambao ni fundisho la watu ambao walifundisha. Ila Yesu naye pia alikuja na fundisho. Alipoulizwa, mtu mmoja mkubwa alikuwa kiongozi wa India, aliitwa Mahatma Gandhi, akaulizwa unasemaje kuhusu habari ya Yesu? Akasema, what I can say about Jesus, he was a great teacher. Kwamba kinachoweza kusema habari ya Yesu, alikuwa ni mwalimu mkuu, alikuwa ni mwalimu maarufu. Kwa hiyo kumbe Yesu alikuwa ni mwalimu, alifundisha. Hasa Yesu alifundisha nini? Kwa nini tufike mahali pa kusema kwamba Yesu alifundisha au Yesu ni mwalimu? Kwa sababu ukisoma Mathayo mlango wa 5 mpaka mlango wa 7, kuna kitu ambacho tunakiita pale
ni hotuba ya mlimani. The Sermon of the Mountain. Ile hotuba ya mlimani ni fundisho la Kristo, kwa sababu ukisoma ile hotuba aligusia kila eneo nyeti au kila eneo kubwa katika maisha ya mtu, na lile ndilo fundisho la Kristo. Amelijenga kwenye msingi wake pale. Alienda mafundisho mengine mengi, lakini alipokaa na wanafunzi pale mlimani akafundisha, aliweka msingi mkubwa sana wa maisha ya watu. Na kuja kuangalia katika fundisho la Kristo, Yesu alifundisha nini kuhusu maisha ya ndoa? Alifundisha maisha kama maisha, alifundisha ndoa kama ndoa, alifundisha kazi kama kazi, alifundisha fedha kama fedha, alifundisha sana kuhusu habari ya ufalme wa mbinguni. Na kwa sababu alikuwa ameleta kuja kudhihirisha ufalme, alifundisha ufalme wa mbinguni. Akafundisha kwa mifano. Ufalme wa mbinguni ni kama mtu aliyoenda akapata shamba. Ile shamba kulikuwa na lulu ambayo imefichwa kwenye ile shamba. Akaja yule mtu akaenda akauza vyote alivyokuwa navyo, akanunua lile shamba. Ufalme wa mbinguni kama mtu alitaka kusafiri, akatafuta wafanyakazi, akawakabidhi talanta, akaondoka akaenda. Aliporudi wakaja wakaleta talanta, 1 2, 1 mwingine 5. Ufalme wa mbinguni umefanana na mpanzi alipoenda akapanda mbegu nyingine. Alifundisha ufalme. Sasa kwa nini anafananisha ule ufalme kwa namna hiyo? Kwa sababu alitamani kila spia au kila idara ya wanadamu, alijaribu kuleta mfano unaofanana na mazingira ya wale watu wa wakati ule, ili waweze kuelewa ufalme wa mbinguni. Kwa mfano wa biashara, alizungumza kwenye biashara. Kwenye kilimo, alizungumza kama kwenye kilimo. Kwenye maisha ya kila siku, alizungumza kama maisha ya kila siku. Kwa hiyo alizungumza au alifundisha ufalme kwenye viwango vya juu sana, na nashukuru Mungu kwamba leo hii tunauelewa kwa kina kwa sababu ya mafundisho yake. Lakini Yesu alifundisha kitu cha muhimu sana ambacho watu wengi sana hawakukijua. Alifundisha hatima ya kila mwenye mwili. Hatima ya kila mwenye mwili. Na akazungumza hatima ya mwenye mwili, wale watakao muamini. Akazungumza kuhusu habari ya wale ambao hawatamwamini, kwamba kuna mbinguni milele na kuna jehanamu milele. Lakini sio hivyo tu, hakuishia hapo mpendwa mtazamaji. Yesu alifundisha fundisho ambalo tutajifunza siku za mbeleni kidogo hapo mbele, kwamba ndani ya huo ufalme wa mbinguni au ndani ya wale ambao watakuwepo katika kanisa wakisema ni wana wa ufalme, alizungumza tena mifano mingine 3. Akasema kwenye kanisa au kwenye mwili wa Kristo kuna watu walioita magugu, kuna watu walioita mbuzi, na kulikuwa na magugu, mbuzi. Akazungumza kuhusu habari ya magugu na ngano, kwamba ukiangalia magugu na ngano vinafanana sana. Kwa hiyo akasema siku ya mwisho yatang'olewa magugu, yatupwe motoni, alafu baada ya hapo atakusanya ngano, ataiweka ghalani. Mpendwa mtazamaji, ni kitu cha ajabu sana Yesu anapofundisha, kwa sababu watu wengi sana wameishia kujua kwamba kwa sababu mimi nipo kanisani, natoa sadaka, ninaimba kwaya, ninafanya yote yaliyo ya kanisa, nitaingia mbinguni. Mbinguni wanaenda wale ambao wamemwamini Yesu. Anasema kwenye Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hao ndio walioamini jina lake. Na ukisoma ile mstari wa Yohana 6:63 pale, anasema ile roho ndio itia uzima. Kwa hiyo wale walio na roho wa Mungu, hao tu ndio wana wa Mungu. Hao ndio wanaweza kumuona Mungu peke yake. Kwa hiyo Yesu alifundisha kuhusu habari ya hatima hii, lakini hakusahau tena huku ndani. Akafundisha kwamba kuna makapi. Kwamba kwenye mavuno tena kuna makapi. Yote yanaonekana kama ni mavuno, kama ni ngano, unaweza sema kama ni mahindi, kama ni maharage, lakini ukiweka kwenye upepo, kipimo cha upepo kinatenganisha huyu aende upande upi na huyu aende upande upi. Lakini Yesu akazungumza tena akasema kwamba mbuzi wako kwenye kundi. Ukiangalia wote wanafanana na kondoo, wote wanakula majani, sifa zao zinakaribiana sana, lakini anasema atabagua. Mbuzi ataweka upande huu na kondoo ataweka upande huu, alafu mbuzi wataenda motoni. Lakini sio hivyo tu, akazungumza kuhusu habari ya magugu kama nilivyosema pale mwanzoni, kwamba magugu yanaota pamoja na ngano, lakini yakishaota siku ya mwisho, maana yake gugu la ngano na ngano havinafanana sana.
yanateketezwa kwanza na motoni, ndipo aikusanye ngano aiweke ghalani. Haya yote ni mafundisho ya Yesu. Lakini sio hivyo tu, fundisho lingine Yesu ambalo alisema ni kwamba alifundisha kuhusu habari ya kusummarize amri zote. Musa alitoa amri, tunasema ni amri 10 za Mungu. Sasa zile amri, amesema amri ya kwanza, mimi Bwana Mungu wako usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Sema amri ya pili, ya tatu, mpaka zikafika 10. Lakini Yesu alichofanya ni kitu cha ajabu sana. Alisummarize amri zote zikawa amri 2 tu. Amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Na amri ya pili akasema inafanana kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Maana yake nini? Yesu alichomaanisha ni kwamba biashara kufafanua, usiibe, usifanye, nasema hayo yote yanatokana kwamba ndani mwako hakuna upendo. Kwa ukimpenda jirani yako hutamuibia. Ukimpenda jirani yako hutamharibu mtoto wake. Ukimpenda jirani yako hutamsema. Ukimpenda jirani yako hautamsengenya. Ukimpenda jirani yako hautafanya jambo lote baya litakalo mdhuru yeye. Ukimpenda jirani yako hautakuwa mdanganyifu. Kwa hiyo ukimpenda Mungu na kumpenda jirani yako, na jirani yako nani? Yeyote yule ambaye anakuzunguka, wewe ni ndugu wa kuzaliwa, sio wa kuzaliwa, wote hivi. Ukiwa na upendo wa Mungu ndani mwako, ukiona wote kwamba hawa ni wana wa Mungu, tungekuwa na upendo huo, dunia isingekuwa na uovu. Kwa sababu upendo, Biblia inasema, unastiri wingi wa dhambi. Kusingekuwa na watu wanauana leo hii, wake na waume wanauana. Yesu alifundisha hilo clear. Lakini pamoja na hayo pia Yesu alizungumza kuhusu habari ya mwisho wa waovu wote, kwamba kuna jehanamu ya moto. Yesu alizungumza kuhusu habari ya mwisho wa wenye haki wote, kwamba kuna paradiso wa milele. Lakini kingine chochote kile Yesu alifundisha kwa kina, kiasi kwamba kila eneo la maisha alizungumzia. Lakini mpendwa mtazamaji, jambo la tatu na nataka nizungumzie siku ya leo, ambalo Yesu tunatakiwa tumfahamu Yesu. Nimesema la kwanza ni utu wake, yeye ni nani. La pili ni ujumbe wake, alifundisha nini. Lakini jambo la tatu, kazi yake, alifanya nini? Who was he? What was his message? And what is his occupation? Alichokifanya nini? Alichokijiapa nini? Kazi yake ni ipi? Kwa hiyo alifanya kazi. Yesu kama Yesu, tukijifunza Yesu akiwa kama mwanadamu, alifanya kazi kama mwanadamu. Maana yake Biblia inatambulisha kama seremala. Kwa hiyo Yusufu alifanya useremala, inawezekana Yesu naye alijifunza useremala na akawafanya kazi ya useremala. Na hatumuoni mahali popote pale toka akiwa na miaka 12 mpaka anapoja kujitokeza kwenye miaka 20 na huko mbele, hatumuoni mahali popote pale. Yamkini kazi aliyokuwa anafanya ni ya seremala, kwa sababu wale walisema kwamba huyu amepata wapi elimu hii? Maana tunamfahamu, tunafahamu ndugu zake, tunafahamu kwamba huyu ni mwana wa seremala. Kwa hiyo ina maana Yesu alifanya kazi kama mtu mwingine awaye yote. Lakini jambo jingine unatakiwa kufahamu kwamba kazi ya Yesu, miujiza aliyoitenda akiwepo hapa duniani, kwamba kuna siku hizi kuna miujiza ya kufabricate, wanasema fabricated miracle, miujiza ambayo imetengenezwa ya mtu amekufa uongo ili afufuliwe watu waje kanisani, kwamba huyu alikuwa, nimeona mwingine katika nchi ya jirani hapo, alikuwa amefunga mguu kaweka kwenye wheelchair, baadaye akasimama. Aliposimama ionekane kwamba ni muujiza, lakini wakakamatwa na polisi kabla hapo, wakasema kwamba tunalipwa kiasi fulani kutengeneza muujiza. Ni kitu kibaya. Yesu hakufanya hivyo. Tunasoma habari za miujiza yake, na katika wanatheolojia miujiza Yesu iliyorekodiwa iko kati ya 35 na 40. Na hii miujiza 35 na 40, kati ya 35 na 40 maana yake nini? Kuna miujiza ambayo Yohana alirekodi, ila injili za mfanano, zile synoptic gospels, Mathayo, Luka na Marko, haikurekodi. Lakini kuna mingine ambayo hawa watatu walirekodi, lakini Yohana hakuirekodi. Kwa hiyo ukiunganisha yote tunapata miujiza ipatayo miujiza 35 hadi 40. Kwa mfano swala la harusi ya Kana Galilaya, Yohana amerekodi, lakini kwingine haikuwa imerekodiwa. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna miujiza hiyo ambayo Yesu alifanya, na alifanya miujiza katika makundi. Tunasema Yesu alitenda miujiza katika makundi makuu 4. Kundi la kwanza, Yesu aliponya wagonjwa, vipofu. Tuna taarifa za vipofu kuponywa na Yesu. Na sio vipofu kwamba walikuwa wanaona zamani alafu wakawa haoni tena.
tuna aina mbili za tuna vipofu wawili ambao walikuwa total blind. Wengine, mpendwa mtazamaji, niseme nitoe mfano ya watatu. Mmoja alikuwa ni Bartholomayo. Bartholomayo alipokuwa kipofu alikuwa ni mwembamba, anafahamika vizuri kabisa Bartholomayo ni kipofu. Akamwambia Yesu, nipate kuona. Akaona. Lakini mwingine Biblia inasema kwamba alimwambia aende akanawe. Hasa huyu aliyeenda kunawa kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 9 pale, ifika mahali ileta shida sana. Kwa hiyo Yesu alikuwa na uwezo wa kuwafungua vipofu. Vipofu toka kuzaliwa. Maana yake kwa mfano yule kwenye Yohana alikuwa na miaka 40 na Bartholomayo alikuwa ni mtu mzima kabisa. Lakini sasa ikafika mahali hata watu wakashangaa. Wazazi wake wakasema kwamba yeye ni mtu mzima, ajisemee mwenyewe. Akawaambia wapendwa, mimi ninachojua neno moja tu, kwamba nilikuwa kipofu, sasa naona. Alinifunguaje macho? Kamuulizeni mwenyewe, kwa sababu walikuwa namsumbua. Alifanya nini? Akaambia jamani, alinipaka tope, akaniambia niende nikanawe, nilipoenda kunawa nikapona. Sasa wakamuuliza tena, alifanyaje? Anasema jamani, niwaambie mara ngapi? Sasa Yesu alifungua vipofu. Aliponya waliopooza. Yesu aliponya walemavu. Na hata aliyetokwa na damu Yesu alimponya. Lakini pia wale ambao nimesema waliopooza ni mtu ambaye hajatembea kabisa, ni mlemavu kabisa, alafu Yesu aliwapa kutembea tena. Lakini pia na walemavu mbalimbali, kuna mama aliyekuwa kanisa kwenye hekalu amepindana, Yesu akamponya. Kuna mtu mwingine alikuwa na mkono uliopooza, Yesu akamponya siku ya Sabato. Kwa hiyo Yesu alifanya miujiza ya kuponyaji. Lakini jambo la pili, alikuwa na nguvu juu ya mauti, kwa sababu tunasoma Biblia kwamba Yesu alifufua watu watatu wakati yuko hapa duniani. Alimfufua Lazaro, alikuwa amekufa siku 4 amekaa kaburini. Alimfufua binti ya Yairo aliyekuwa amekufa. Yesu alikutana na watu wakiwa wanaenda msibani, wakiwa wamebeba jeneza katika lango la mji wa Naini. Biblia inasema alikuwa ni kijana pekee wa mwanamke mjane. Walipokuwa wanaomboleza, watu wanalia, akaligusa jeneza, wakasimama, akamfufua yule kijana. Kwa hiyo Yesu alikuwa na uwezo juu ya mauti, kitu ambacho hakuna mwanadamu mwingine aliyefanya kitu cha namna hiyo. Yesu alifanya miujiza ya pekee sana. Lakini jambo la tatu, Yesu aliwafungua watu waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza. Kule alivuka ziwa Galilaya, akaenda upande wa pili wa Gerasi. Alipofika kule, akutana na mtu aliyekuwa na pepo, amekaa makaburini, alifungwa na minyororo na kamba zote akazikata. Na ile Biblia inasema ile njia mtu alikuwa apiti tena, kwa sababu ya yule mtu alikuwa mkali sana. Biblia inasema Yesu alipofika pale, yule bwana akamwambia, "Je, umekuja kutuhukumu?" Akamwambia, "Wewe ni nani?" Akasema, "Si ni legion." Maana yake alikuwa na jeshi la mapepo. Lakini cha ajabu ni kwamba Yesu aliyakemea, yakaondoka kwa yule mtu, yakaingia nguruwe, wakaenda gengeni, wakakimbilia kwenye korongo, wakafia kwenye maji. Mpendwa mtazamaji, yote hii ni miujiza ya Yesu. Miujiza hii haikuwa fabricated, bali hata waandishi ambao hawakuwa wafuasi wake walirekodi kazi zake, kama vile mtu mmoja aitwa Flavius Josephus. Huyu ni mwanahistoria wa karne ya kwanza, mwaka 37 mpaka miaka 100. Alirekodi akasema kwa habari ya Yesu alivyoponya watu, kwa habari ya Yesu alivyowasaidia watu, kwa habari ya Yesu alivyotoa watu pepo. Huyu ni mwanahistoria, sio mtu wa kanisani, lakini alirekodi habari ya miujiza ya Yesu. Mpendwa mtazamaji, napozungumza nawe, haya ni mambo ya msingi kwa kila Mkristo kumfahamu Yesu kwa njia hiyo. Mfahamu Yesu kama Yesu. Yeye ni nani? Utu wake. Mfahamu Yesu kama Yesu. Ujumbe wake ni upi? Lakini mfahamu Yesu kama Yesu. Kazi zake ni zipi? Hauwezi kufahamu haya kwa kuhubiriwa tu. Lazima ujiajiri mwenyewe kusoma Biblia. Lazima ujiajiri mwenyewe kusoma neno la Mungu. Lazima ujiajiri mwenyewe kusikiliza mafundisho. Kuna watu ambao siku hizi simu hizi zinaharibu maisha ya watu, ni kusikiliza vituko tu. Na leo hii kuna watu wanaitwa content creators, hao watu wanazama maudhui mbalimbali. Mpendwa mtazamaji, usipoteze muda wako, usipotelee huko. Naomba potelea kwenye neno la Mungu. Chimba kwenye neno la Mungu.
Jifunze neno la Mungu. Ukimfahamu Yesu ndipo atadhihirika kwako. Leo hii watu wanazunguka huku na kule wakitafuta muujiza, lakini Yesu alisema kwamba, Biblia inasema alipokufa pazia la hekalu likapasuka. Kwa sababu gani? Kila mmoja ana access ya kwenda kwa Yesu. Kila mmoja anaweza kumfikia Yesu. Hata wewe unaweza kumfikia Yesu, na ukimfikia Yesu aweza kufanya mabadiliko la maisha yako. Kwa hiyo nachokutia moyo, nachokushauri, mpendwa mtazamaji, simama tena upya, mtafute Mungu kwa upya, tafuta uso wa Mungu kwa upya, na tafuta kumjua Yesu. Nimekwambia kerigma ni matangazo. Huwezi kumtangaza Yesu usiyemjua. Ndio wale ambao unaenda kuhubiri, ukeuza swali moja unasema huyu ni shetani. Hapana. Paulo amesema tujifunze, kwa sababu tuweze kumjibu kila mtu aulizaye kwa habari ya tumaini. Unapoulizwa habari ya imani yako, kanisa lako ni lipi? Ni EAGT. Unaifahamu EAGT? Imani yako ni lipi? Ni Kristo. Je, unamfahamu Kristo? Mchungaji wako ni nani? Ni fulani. Je, unamfahamu huyo mchungaji? Wazee wako kanisa ni nani? Fulani fulani. Je, unawafahamu vizuri? Kusanyiko lako ni lipi? La Nazareti. Unaifahamu Nazareti? Lazima tujiweke katika ufahamu utoshao, kama watu wanatamani kukua kiroho, kama watu wanatamani kumjua Mungu, kama watu wanatamani kufika kwa Mungu, kama watu wanatamani kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Biblia inasema mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru. Yohana mlango wa 8 mstari wa 32. Mpendwa mtazamaji, unachohitaji ni kweli. Na ukifahamu kweli, baraka za Mungu zitakuwa juu ya maisha yako. Naomba kwa leo niishie hapa. Kwa neema ya Mungu akitupa wakati mwingine, tutaendelea kujifunza kwa kina kuhusu habari za huyu Yesu. Na kwa sababu huyo ndio center ya imani yetu. Hiyo ndio kiini cha maisha yetu. Na sio kumfahamu tu kwa juu tu, amen amen, hapana. Unafahamu unachokitika, amen. Unafahamu muujiza umetokana na nini? Unafahamu namna ya kutekeleza huo muujiza? Unafahamu hao watu ambao Mungu aliwatendea muujiza waliingia gharama gani? Hivi leo hii watu wanatoa 20,000 za muujiza. Kuna muujiza 20, kuna muujiza 10,000, kuna muujiza wa laki, kuna muujiza milioni. Hiyo muujiza nani alikwambia kwamba inauliwa kwa pesa? Mpendwa mtazamaji, ufahamu kweli na kweli itakuweka huru. Naomba niombe Mungu kwa ajili yako. Baba, asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye tumeenda naye tukijifunza neno lako kuanzia mwanzo mpaka sasa. Naomba baraka zako zikapate kuwa juu yake pia anapoendelea kujifunza maneno haya. Utukufu wako ukapate kuwalinda na kuhifadhi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, wakati huu kuna mtu ananisikiliza, wakati kuna mtu anatazama, wengine ni wagonjwa, wengine ni wadhaifu, lakini wako nasema kwamba uliwafungua wote waliokuwa na haja ya kuponywa. Naomba na huyu mwenye haja ya kuponywa akaponywe kwa jina la Yesu. Wako wengine wana shida na taabu na mateso, naomba akafunguliwe katika taabu hizo na mateso hayo kwa jina la Yesu. Naiomba damu yako inenao mema, ikanene mema juu ya kanisa, ikanene mema juu ya watu wako. Sifa na utukufu zikudie wewe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nimeomba nikiamini. Amen. Mpendwa mtazamaji, ikiwa maisha yako hayajaunganishwa na Kristo pia, naomba nikupe nafasi hii uyaunganishe na Kristo tena. Na naamini kwamba baraka za Mungu zitaenda kukalia katika maisha yako. Rudia maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, ninakuhitaji. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandika kwenye kitabu cha uzima. Naomba uyabariki maisha yangu na kunijaza na Roho Mtakatifu wako. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Mpendwa mtazamaji, kama umesema sala hii pamoja nami, tafuta kanisa la watu wanaoamini katika Biblia, wanaoamini kweli ya neno la Mungu. Ujiunge nao pale ulipo, na naamini baraka za Mungu zitakuwa juu yako. Kwa maswali zaidi, kwa ushauri zaidi, naweza kunipigia kwa namba ya simu inayopita chini ya screen yako, ambayo ni 0767 36 29 81 au 0621 444 120. Mungu akubariki sana. Endelea kung'aa katika nuru ya Kristo. Amen.
Sibuka TV.